unajua nini? Okay, ebu kidogo. Mm-hmm. Asante sana. Umenyang'anya food. You can continue with that. Haya. Jibu swali yetu kwanza. Umenyang'anya food. Sasa mmenilemea hii time yote. Mnasema mimi karakta yangu ni chafu nini? Nyinyi wenyewe mmechukua chakula kwa mikono zangu. Ah! Kweli huo ni ungwana? Si ungwana kabisa. Tunakuuliza swali, unajaribu kutupulia past tense ya you are the smart one. Ai manzi, smartness peleka kwa vitabu. Bra, I need answers. Now that's the part I like. Mm-hmm. Actually sina watoto. Nilikuwa nataka kuona reaction zenyu. They were so stupid. Reaction zingine manzi, pelekea watu wako wa medicine. Mbona ukuli mama? Kwanza nataka utest. I nini lamb chop yao inaweza? Yako inakata. Sasa one of you nine. Nyama ndio mwati. Mimi acha nikwambie to be very honest with you. Mimi naona tunaweza sikizana. Ni ile tu I think both of us had to, because hatujui change tunataka tume build these walls. Unajua wewe unaogopa mimi naogopa lakini I promise you to get another date. Tunaweza kupata tu like single things that we planned. Utapata we have so much in common. Unaonaje? Tuko na the same music taste, tunapenda the same artist. Okay. Tumezaliwa match sisi wote. Turns out maybe tunaweza work out. So acha tu ni Kenya na venye itaendelea.